Yeah, we do. The same. So we are praying, Your Honor, that the plea be deferred tomorrow for the purposes of having all the parties on board. Because definitely, Your Honor, there will be views of the victim which will come to this court via the advocates already on record. So it would be unfair to take the plea in their absence. So we're praying for tomorrow. Pacifica. Ambao wanahusika katika hii kesi walikuwa wanafahamu kwamba kesi hii itaendelea kesho. Mtaweza kuzuiliwa hadi kesho saa 3 asubuhi ndipo sasa mtaweza kusomewa mashtaka VDN. Kwa sasa mtarudishwa pale Rioma Police Station. Watende pamoja. Tembea, tembea, tembea.